Karidi bado anaficha, weka cross ndani kule. Jean-Baptiste Mugirane za miguu. Football Club lakini CD Tenerife ya Hispania inamibinwa ndani kule. Waziri Junior Sekpo. Kuna ujumbe na tumbo pale kwenye fulani yake ile. Kono maridadi. Kono masomo. Ikichongwa na winga machachari. Winga hatari. Faredi Musa Malik. Inamkuta the king of Kirumba Stadium. Falume uwanja wa CCM Kirumba. Wow. Wow. Akipambana kuinusuru. Falume wa Kirumba. Akianza kwa mara ya kwanza ndani ya Yanga katika msimu huu. Anasema pesa kidogo tu KFC. Nataka kuwafunga wananchi. Pesa kidogo tu mnaringia bao la kuongoza. We are young. Falume Benguruma. It is sensational.